Mkono kidogo Yesu asifiwe. Amen. Tusoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Mithali. Tusoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka Mithali 18 mstari wa 24. Mithali 18 24. Proverbs 18 verse 24. Na nasoma sehemu ile ya mwisho inasema hivi: lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Neno la Bwana libarikiwe. Baba wetu katika jina la Kristo Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu
hakuna Mungu aliye kama wewe, maana umeinuliwa juu ya miungu wote. Tunakupenda kwa sababu ulitupenda mara ya kwanza, wakati ulimtoa Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo, na tunakushukuru hasa kwa siku ulizompatia mtumishi wako ndugu Shadrack Agoi hapa duniani. Wakati wa raha na shida ulisimama na mchungaji, na imefika mahali ukatoa moyo wake uko mikononi mwako. Kwenye ibada hii ya maziko tumelisoma neno lako. Nataka nikushukuru kwa sababu neno lako lina nguvu. Kwa neno hili unaponya, kwa neno hili unafungua, kwa neno hili unabariki. Kama chombo mikononi mwako, kwenye uwanja huu ninashuka ili uinuliwe. Roho Mtakatifu utamalaki, unene pamoja nasi kwa njia spesheli. Nateka nguvu zote za angani nyara, nguvu ambazo zitakuwa pingamizi kwa neno lake Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu kushindwa. Takatifu watakatifu utuhudumie, kwa Kristo Yesu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inuli yako Yesu mkono kidogo. Yesu asifiwe. Tumelisoma neno la Mungu kutoka Mithali 18 mstari wa 24 sehemu ya mwisho. Na mahali tumesoma, nataka kuzungumzia kuhusu rafiki, na hasa rafiki aliye mwema. The best friend. Ninapozungumza kuhusu rafiki, kila mmoja wetu kwenye uwanja huu uko na rafiki, na pengine uko na marafiki, inategemea. Unajua rafiki ni nani? Lakini jambo la ajabu ni kwamba marafiki wa ulimwengu hufika mahali wanageuka. Marafiki wa ulimwengu kuna tu mahali wanafika, lakini hawapiti mahali pale. Kuna wakati rafiki hugeuka na kukuacha peke yako. Kuna wakati hapo kwenye uwanja huku na wengine wetu ambao yamini watu fulani kabisa, lakini ulifika siku fulani wakatuacha na tukabaki hivyo. Lakini kwenye uwanja huu nataka nimzungumzie rafiki. Rafiki wa ukweli. Rafiki asiyebadilika. Rafiki anayekuweko. Biblia Kiingereza nasema he sticketh closer than a brother. Kuna wakati ndugu mzaliwa na wewe anafika mahali anajitenga. Kuna wakati dada mzaliwa na wewe anafika mahali pengine kwa ajili ya ufanisho wako anarudi nyuma na kuchukia. Lakini tunaye rafiki mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Rafiki huyu habadiliki. Iwe ni wakati wa raha, yeye anabaki rafiki. Iwe ni wakati wa maombolezo, anabaki rafiki. Amen. Na amekaa juu ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio rafiki nataka kuleta kwetu. Sio yule rafiki unayemjua, yule rafiki pengine naye kudanganya. Rafiki mzuri ni yule anayekukemea wakati umefanya makosa. Rafiki mzuri ni yule anayekurekebisha. Rafiki mzuri ni yule anakwambia haya unayoyafanya sio mazuri. Lakini marafiki wa ulimwengu huu, hata unafanya makosa lakini hawezi kukwambia, maana anaogopa atakupoteza kama rafiki. Rafiki Yesu Kristo ni mwema na ana mipango mizuri pamoja na sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya muda, mtanauliza pasa, ni nini kizuri kuhusu rafiki huyu mwema ambacho kinamshinda rafiki wangu ambaye ni bwana wangu, ambaye ni bibi yangu, ambaye ni jirani yangu, ambaye ni mtu fulani? Huyu Yesu ni rafiki mwema kwa sababu jambo la kwanza, ameleta upatanisho katikati yetu na Mwenyezi Mungu. Mungu alipoumba ulimwengu aliumba mtu mkamilifu. Binadamu hakukuwa na dosari, na mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba binadamu aishi hata na milele. Dhambi ikaingia duniani, binadamu akamsikiliza shetani. Maafu
ikaingia, chuki ikaingia, fitina zikaingia, uovu watu ukaingia. Lakini kupitia kwake Yesu Kristo, Mungu Yesu ametupatanisha pamoja na Mungu tena. Ameleta tangua, ametangua dhambi, ameleta upatanisho kati ya binadamu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kwenye uwanja huu, kanisa lako haliwezi kukupatanisha na Mungu. Uwezo wako hauwezi kukupatanisha na Mungu. Elimu uliyo nayo haiwezi kukupatanisha na Mungu. Mali uliyo nayo hayawezi kukupatanisha na Mungu. Tunaye mtu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Natangaza kwenye uwanja huu, pokea Yesu, upatanishwe na Mungu. Haleluya. Ni Yesu peke yake anayeweza kutupatanisha. Huyu rafiki Yesu ameleta msamaha wa dhambi. Nataka nikutangazie siku ya leo, ukimpata Yesu unapata msamaha wa dhambi, kwa sababu kwa Yesu peke yake tumesamehewa dhambi zetu na tumehesabiwa haki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza hapa, kanisa lako haliwezi kukupa msamaha wa dhambi. Nyumba yako haiwezi kukupa msamaha wa dhambi. Umri wako hauwezi. Sura yako haiwezi. Ulivyo navyo haviwezi. Ni damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tumesamehewa. Tunaitwa watoto wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki aliye mwema, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. By the way, hakuna mtu mwema kama Yesu. Jana tulikuwa tunasherehekea siku gani? Ya Pasaka. Mtu akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio kanisa litapatikana. Ndio sisi tuko mahali hapa. Huyu Yesu ametangua dhambi. Ukimpata Yesu, dhambi zako zinafutiliwa. Unahesabika kuwa mtoto wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu rafiki mwema, ni nini alicho nacho kizuri? Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake tumepata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwake Yesu peke yake kuna uponyaji. Mpokee Yesu Kristo kwenye uwanja huu. Uko mahali hapa uwezi. Ukimpata Yesu umepata uponyaji wa roho yako na uponyaji wa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu rafiki ni mponyaji. Huyu rafiki ambaye ni Yesu Kristo ni mlinzi wetu. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya na Mungu atusaidie. Na mimi nimekuwa nikisema, si ndio? Nimekuwa nikisema na hii nitasema tu mpaka siku ya mwisho. Kama kuna watu wabaya Kenya hii. Kama kuna watu wabaya wapi? Kenya hii. Ni watu warangu wa Morogoro. Bando waraheta. Unda ziwaze ya kari yino wemu. Timbo ya Morogoro. Morogoro na watu batama anu. Morogoro ya nana wundi. Unanipata mizuri. Kari ya wundi wa wemu kiwa anja yimu. Iki. Saiziko warago ya. Bando warada kakurendi. Morogoro. Morogoro bando batama anu. Mungu nuwara mba kuhuri na dawe. Unanipata kweli. Mungu ni akuwa na bala kuhu na mkidari kidiki. Mwuzi muru wala unu kidari kabisa. Mungu ni. Bakali ya kulala kwake yako kwako. Unanipata vizuri. Lakini tunarafiki. Jina lake ni Yesu Kristo. Mzaidi wa Maragoli. Haya ni mulinzi wetu. Haya ni ngao yetu. Haya ni tegemeo wetu. Tukiwa na Yesu, tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maragoli kohone. Kohone, kore kimi ni wakura hivi. Uruani wakuruana, hivi wakukona amba. Yesu atusaidie. Huyu rafiki mwema ametupatanisha. Huyu rafiki mwema ametukomboa. Huyu rafiki mwema ametusamehe. Huyu rafiki mwema ameturejesha kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Ekambole kumaliza. Mbili kono nyubi yangu wa serikali. Mbili na mrahi okuranga Yesu huyu. Huyu rafiki mwema. Yeye atatufufua. Yeye alishinda kifo. Alishinda nini? Kifo. Kome kune kende kifo. Loba muno. Kani wama yekora mbeni zunguru. Kome kune kende kende. Iki uru. Ikuza neluru. Ikuza nekende. Neluru. Na wama babu jafiwa. Mwengine akifiwa pana ongea. Kwa sababu jawai yaona. Kwa sababu ya jui. Lakini waloko uliwaga mana. Waloko uliwa mama. Na kwanza waloko roma na wakili kukusi kwa kuja. Unanipata kwe? Kama tuko na kitu kichungu ni nini? Ni kifo kimeshinda wenye nguvu. Kora kariwani wa kuibisa. Kariwani wa kuibisa chini la kideki. Korona likuza. Ni kideki cha mateza? Ni likuza. Likuza ni luru. Likuza ni aregela kari ya wasomi. Likuza ni aregela kari ya watuki. Likuza ni aregela kari ya wasiru. Likuza ni aregela kari ya risura indahi. Likuza. Ni kidu kiuru. Lakini huyu rafiki mwema. Ambaye ni Yesu Kristo. Walipo mweka msalabani. Walipo jua amekufa. Wakafikiria imeisha. Wakamzika kaburini. Wakafikiria ni mwisho wake. Lakini siku ya tatu. Alitoka kaburini. Wakangaza siku ya leo. Yesu yuko hai. Yesu ameshinda kaburi. Wako walio na Yesu. Watatoka makaburini. Na kukaa na Bwana. Milele na milele. Haleluya. Rafiki mwema. Ameshinda kaburi. Na kwa walio na Yesu, tutashinda kaburi. Kifo sio mwisho wetu. Parapanda italia. Na walio kufa ndani ya Bwana, watasikia sauti hii. Watatoka makaburini. Na kumulaki Bwana hewani. Haleluya. Kwa wana wana na imundi wa tisha wani nilikuza. Lakini kwa walio na Kristo Yesu, wanajua kifo. Sio mwisho. Watatoka makaburini. Nataka mfarijike. Mama Elizabeth na jamii. Rafiki mwema ni Kristo Yesu. Wacha huyu rafiki mwema abaki na ninyi kwenye boma hili. Boya warogo mwabezi. Wala moro mahanu. Wala wala gosi. Lakini wataenda. Kari wana wala ndapaka kirindu hala ndio. Nakumbe wasekeriza. Warogo huli. Mwala kweli warogoli. Wala wakusa za kuru lago. Ya kusa kabisa. Ya kusa kabisa. Lakini mborani. Mbaki tu na Yesu rafiki mwema. Huyu rafiki mwema hamutasikia mewasingenya. Hakuna. Huyu rafiki mwema kiwatendea hata tandaza. Huyu rafiki mwema atawazungukia na kuwapa amani na kuwatuliza katika jina la Yesu Kristo. Naomba rafiki mwema alinde mji wa Agoi. Naomba rafiki mwema awazungukie, awakinge na mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kule unakoenda unahitaji rafiki nani? Mwema. Wachana na kanisa. Kanisa sio rafiki. Karibu kanisa pande wa dama anuwe vimu. Na kwanza nimesema mali ukitaka kukufa haraka chezea kanisani. Wewe mu. Kana wala nizunguzi ndevu dusu vila waho na mmoyo. Kumbe nizunguzi ndevu. Ikanisa bana, kanisa sio tiketi ya kuenda mbinguni. Pokea Yesu Kristo. Ukipata Yesu Kristo, umepata vyote. Ukipata Yesu Kristo, hata waseme, wewe unasonga mbele. Ukipata Yesu Kristo, hata waende kwa uchawi, Yesu anaharibu uchawi wao. Kwa sababu pamoja na Yesu, tuko zaidi ya washindi. Haleluya. Hapana kanisa. Unanipata vizuri? Yeah. Kanisa utashikilia. Utashika kabisa. Utashika kanisa. Unafikiri ni kanisa lawa li. Liga la harikusa. Agoia la narakusa.
wana kumi mwaza kuhadi kwe mwaza kuhadi kanzi mwaza kuhadi PAG mwaza kuyo ya mingi karibu jawagaji wichianyu maha nilienda hadi kanzi maridadi kabisa maridadi kwa wazungu uzuvilani nawe kanisa ringa levi kuzagwe ya rakuzi wachana na kanisa mpokee na Yesu Kristo na jitahidi uishi na amani na watu wote maana Yesu yuaja tena barako wenu mlimo murahi lekana mlimo ukuna angiza uyu mlimo ni Yesu Kristo ugura mlimo uyu anakulinda ugura mlimo uyu anakonya ugura mlimo uyu aliguri kidiango ikidiango cha hana mlita na Yesu wana Yesu asifiwe ugura mlimo uyu mahali kuna uadui atakupitisha ndani Bwana atubariki sote. Na Bwana abariki mji wa Goi. Na neema ya Kristo itutoshe. Tuna rafiki mwema zaidi ya nani? Ya ndugu. Mwia inyo na mwina uomba. Wati wa mwana chumia inyo kukanaka na yu. Wa mwana kusaha kukanaka nila. Bwana anu hingira ni bindu. Akukanaka nila abu dama anu. Ati usuhuru mkane nyo na mwina uomba. Mukane ino mwini noromba. Nuhuli na zogu hukua munu hivu. Wala na ogenda ula ino hivi hika ulai. Ngoyo kinyo kwa mezamu kiwala kiindi. Kwa ino mwini no mwini hiri tali hivu. Ni Yesu Kristo. Mundo kwa hata kuhusu mwini no mwini no mwini nata. Na ulijua kwenye uli mwengu kuna watu wengine. Sio rafiki. Anasonga tu kwako apate kitu fulani. Pokea Yesu Kristo. Rafiki asiye badilika. Rafiki asiyesengenya, rafiki anayetunza, rafiki anayelisha, rafiki anayebariki, rafiki atakayesimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Mwenda akuhubuku mlino huyu, mwina alangwa Yesu Kristo, ambapo nitakapozikwa, yeye atanitoa kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ya kukasizi, na saa ya kulindi, tusimame sote, tupokee rafiki mwema, jina lake ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukia rafiki yule ako karibu na mwambie jirani kuna rafiki mwema. Wala kumtenda kuna rafiki mwema. Mwambie rafiki mwema ni Yesu. Mwambie pokea huyu rafiki. Wachana na marafiki wa ulimwengu. Marafiki wa ulimwengu ni waongo. Sema pokea huyu rafiki. Utapata msamaha wa dhambi. Mwambie jirani pokea huyu rafiki. Ataponya mwili wako. Mwambie jirani pokea huyu rafiki. Atalinda boma lako. Bwana Yesu asifiwe. Hayo wote tuinue mikono zetu juu. Nawe ni mikono kinga, mikono hiyo juu mbinguni. Inua mikono zako zipite kichwa. Katika jina la Yesu Kristo. Umeinua mikono zako. Mwambie Yesu nimekuja kwako. Ni wewe rafiki wa pekee. Nakupokea siku ya leo. Ingia ndani ya moyo wangu. Bwana unisamehe. Bwana unitakase. Uponye moyo wangu, uponye mwili wangu, uponye mawazo yangu, uponye jamii yangu, uponye boma langu. Maana siwezi bila wewe. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Muite Yesu ndani ya maisha yako. Bwana akubariki siku ya leo. Haleluya. Uwa yaga simbendanga Mwuma tinyo nama Doto bosi Ikali ya marai Unzi suri raka Ise unzi Ise suri raka Ise unzi Ise suri raka Ise zisa Kasi nuli ya imbi Unzi suri Uhuwa yaga simbe Uma inyo na madoto Usikali ya marai Unzi suri anga Uise unzi suri anga Uise unzi suri anga Uise ziza Anga sinuri ya imi Unzi suri Dunia ina yumba yumba Dunia ina waya waya Sijui tutatorokea wapi
tuliowaamini wametushusha, tuliowaamini wamevunja mioyo yetu, lakini tunaye rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo. Unahitaji rafiki huyu ndani ya nyumba yako mama, unahitaji rafiki huyu mzee ndani ya maisha yako. Kijana ukitaka kufaulu katika maisha unahitaji rafiki huyu, atakukinga na mitego za ulimwengu, atakuponya na magonjwa yote, atakukinga na silaha za maadui, kwa sababu ni rafiki mwema na uwezo wote, ni mlinzi juu ya maisha yetu. Ainuliwe na atukuzwe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yesu tunakupenda, Yesu tunakuinua, Yesu tunakutukuza. Tumekuja mikononi mwako, hatuwezi bila wewe. Asante kutusaidia, asante kuturehemu, asante kwa neno lako ya kwamba ni rafiki wa pekee. Katika jina la Yesu ninaombea mama huyu, ninaombea mzee huyu, ninaombea kijana huyu, katika jina la Yesu upate nafasi ndani mwao, maana ni wewe pekee yake uliye mwema, ni wewe pekee yake uliye mlinzi, ni wewe pekee yake uliye tabibu. Sasa katika jina la Yesu achilia nguvu zako juu ya watoto wa Mungu. Neema yako itoshe, wasio kujua Bwana wakujue, walio kando na wewe Bwana nawapokea kwako, katika jina la Kristo Yesu. Asante Mwokozi. Nataka nimsimame Elizabeth na watoto wake wakuja hapa mbele.